lakini kwenda kutoa zawadi tuna caption moja ya usiku kuandika historia ya usiku wa leo na si nyingine ni usiku wa kufungua dance tunasema first dance au kufungua muziki usiku wa leo kwa hiyo basi mama kwa niaba ya mama mzazi wa binti yetu yupo mama mlezi hapa aliyemlea atakwenda kupata dance nzuri amazing na binti yetu usiku wa leo kama kufungua muziki na baada ya kufungua muziki nitawalika wageni walikuwa wote kwa ajili ya zawadi and here we go studio namba kama mkono na hiyo mwambie mama asante Hallelujah, oh, oh, oh.